yetu. Article 43 inaangazia mambo ya manyumba, inaangazia mambo ya chakula, inaangazia mambo ya education na inaangazia mambo ya elimu. Kwa sasa tumeona kwa ile bili yenye wameleta na pia tumeona kwa budget yao bei ya chakula imepanda na Mkenya wa kawaida hawezi jimudu kushughulikia chakula na mlo wa kila siku. Article 43 inatuambia kila Mkenya ako mandated kupata at least one meal per day. I'm so surprised kuwa nikiwa mtoto. Kama kwetu hakuna pesa, nilikuwa napata mama yangu. Kama ameniwekea mkate hapo, nakunywa mkate na turungi, saa saba na narudi shule. Sasa hivi ukiongezea mkate bei, sisi maskini wa kawaida wataendea wapi? And that's why leo tumekuja kuandamana. Ndio bei ya unga, bei ya chakula na bei ya vitu za kawaida za Mkenya wa kawaida ziachanwe nazo. Number two, pia tumekuja kuongelelea hiyo mambo ya budget. Vyenye mnaona, Wakenya hawako satisfied na hiyo budget kabisa. Tunasema hiyo budget yekwe kando kwanza, Wakenya wainvolviwe, ndio Wakenya, ile kitu yenye Wakenya wataamua, ndio ifuatwe. Kwa sababu hao wabunge, wako kwa hizo maofisi. Hao maseneta, wako kwa hizo maofisi, juu wa Kenya. President na deputy president, wako kwa hiyo ofisi juu wa Kenya. Na kama hawawezi, angazia malilio ya Wakenya wa kawaida, sioni haja yao ya wakuwe kwa hiyo ofisi. And still I want to remind them, they won't be there forever. They are just there for two more years. So, 2027, tunafungua macho yote mbili. Na tuna, kabla tufike hapo, ndio maana tumesema, kwanza saa hizi, serikali tupatie chakula, kabla tuangalie hiyo malilio ingine. President wa Bunge la Mwananchi. Wakenya oye! Oye! Wakenya oye! Oye! Kwa majina naitwa Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu Constituents, Horera Ward, Aspirant wa 2027. Mimi niko hapa kwa kutetea Wakenya. Watu wengine wanafikiria venye baba anaenda AU na amefanya mkono na Ruto ati tutaogopa. Hatutaogopa. Tutaenda na hii safari mpaka dakika ya mwisho. Na mimi nataka niseme tu jambo moja ili tumalize. Nataka niambie President wa Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tafadhali hata kama umefanya mkono huko, angalia majukumu yetu. Tunaumia. Uwezi kuja mtu atoe ushuru 8% aweke 16, atoe 16 aweke 22. Ati kwa sababu yeye ndio kusema hii Kenya sisi ndio tunatoa tax na tuko na right ya kuongea. Polisi tafadhali, nyinyi muko hapa kwa kulinda raia na muko kulinda katiba, msitumike vibaya. Thank you very much. God bless Kenya. God bless Raila Odinga. Kanyaga, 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 kanyaga
down with finance bill down down. Down down. Down down with finance bill down down. Down down. Asanteni sana. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya wananchi ya Kenya. Wananchi wamechoka. Saizi Rais Ruto ametoka Kenya akaenda Korea. Hajakaa tu hata hajakaa kidogo hapa nchini. Juzi alikuwa Amerika. Huyu si rais wa Kenya, huyu ni tourist. Comrades power! Power! Comrades power! Wananchi wa Kenya wanateseka, wewe unachukua milioni 200, umetoka nayo Kenya, unapeleka Amerika. Kisha unatudanganya ya kwamba Amerika wametupatia 1 trillion. Tunataka tuone marisiti, madocuments ambazo zilikuwa signed za 1 trillion. Na kama umepewa 1 trillion, ni kwa nini unataka kuongeza ushuru kwa wananchi wa Kenya? Iyo 200 million ingepatia watu wangapi kazi hapa? Na mimi nasema ya kwamba hii maneno ya finance bill, sisi hatuta support hii maneno ya finance bill. Kuongeza finance bill ni kuua economy ya hii nchi. Kuongeza finance bill, kuongeza hizi taxes ni kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu hawezi pata kazi. Hii maneno ya finance bill ni maneno ambayo ina promote mambo ya corruption. Pesa ikishasanywa, pesa inaibwa. Na hiyo pesa ikiibwa, inaibwa na serikali kuu pamoja na makaunti governments zingine. Kwa hivyo sisi kama wajumbe, mambo ya finance bill lazima tupige. Tuipige. Ninajua ya kwamba pesa itamwagwa. Hao wajumbe ambao wananisikiza tunaongea kwenye media, muhakikishe ya kwamba msiadhibu wale ambao waliowachagua. Mwa represent. Jambo la pili ni mambo ya police brutality. Hapa nchini kazi ya polisi ni ku keep law and order. Polisi ni wako na shida kama Wakenya wengine. Polisi hawafai kuua Wakenya ovyo ovyo. Tulitoka maandamano, tulipata Wakenya wengi waliuliwa sana. Mliona masanduku maiti zilikuwa zikipelekwa nyumbani. Si nzuri kama mtu anakuja hapa town kujitafutia na anarudi kwao kama maiti. Na mapolisi ambayo wanauaua watu, tunataka action ichukuliwe haraka. Juzi tumeona kijana mdogo anaitwa Ian ambaye alikuwa anajaribu tu nguvu ya polisi kwa sababu wanaenda Haiti, na hiyo kitu kidogo tu ilifanya polisi sasa. Hiyo jambo kidogo tu kama kijana wa 19 years ni anashtua polisi hivyo. Jamani, ukienda Haiti si utakuwa maiti. Ukienda Haiti si utakuwa maiti. Kijana mdogo anawashtua, mnachukua polisi 21, mnawapeleka kotini. Kijana ambaye ako shuleni, huyo kijana alifaa afanye exams, saizi amemiss exams. Tunaambia magistrate that tomorrow Ian Joroge must be released unconditionally. Watu wameuliwa sana wakati wa maandamano, hatukukuwa tunasema tunaona wa polisi wakiadhibiwa. Mimi mwenye nimesimama hapa ndiye nilikuwa napigania hawa polisi waongeze pesa. Kuna huyu mkubwa hapa, kuna mdomo kubwa tu na akili iko ndogo. Hakuna chochote chenye anafanya, hawa polisi wanateseka kila siku. Watoto wao wako shule. Ma ukiona manyumba wanaishi ni shida. Alafu wanaongezewa tu 1,000. Alafu mkubwa yao ni shida tu. So sisi hatutaishi hapa Kenya na uoga. Jambo nyingine ni ma forceful eviction. Hawa wa Kenya ni binadamu. Serikali imeweka bilioni 10 ya kupanda mti. Zile juzi ambazo zilipandwa, zile miti zilizopandwa, saizi mbuzi wamekula hizo miti zote. Saizi wanataka kuongeza miti ya bilioni 10. Jamani, hii ni ungwana. Kwani miti ni muhimu kushinda binadamu? Hizo miti, kama umejenga viwanda ya bilioni 10, si watu watapata kazi? Utawacha watu wajipandie miti yao? Sisi hatutaki uforce watu na kupanda mti. Uwezi panda mti, binadamu akuli hiyo mti na kuna njaa. Si hiyo ni sawa? Hii forceful eviction,
Juzi tunawacha, tunaona tuliambiwa tia kwamba watu watapewa 10,000 kila familia. Saizi pesa bado haijaingia. Ama nyinyi mmepata pesa? Kwa hivyo serikali lazima iwe na utu. Ruto ulikuwa chief hustler, saizi tunajua we ni dynasty. Unaishi kule State House. Hawa wananchi wa Kenya, ile nyumba yao ambayo walikuwa nalipa rent 2,000, 3,000, 5,000, hiyo nyumba saizi umebomoa. Ile kazi ya wheelbar ambayo ulisema, wheelbar itasaidia wa Kenya, saizi wheelbar inatumiwa kubeba kitanda ya Mkenya ambayo imebomolewa kupeleka nyumbani kwao. Saizi wheelbar ni kubeba mabati kupeleka nyumbani kwao. Kwa hivyo wa Kenya, hii mambo ya wheelbar, tukisikia siasa ya wheelbar, tutitabidi tuchome hizo wheelbar zote. Wheelbar ichomwe, wheelbar. Wheelbar ichomwe, wheelbar. Kwa hivyo tunataka hii serikali i move na speed ihakikishe ya kwamba kila familia kama ni kidogo wapate 100,000 Kenya shillings. Hii maneno ya 10,000 Kenya shillings, hiyo ni mambo ambayo haiwezi saidia Mkenya yeyote. Kwa hivyo mimi nawahakikishia, tuko hapa na Mheshimiwa Samuel Atandi, kuna waheshimiwa wengine pia ambao wanawa support. Mimi nawahakikishia kwa heshima yenu ndio imefanya sisi tutoke nje, tusione wenzetu walio hapa, na hakuna mtu yeyote ambaye anawashughulikia. Hiyo ndio imefanya tushughulike. President wa Bunge pia namuona hapa. Tutahakikisha hii petition ambayo mmenipatia iko hapa kwa mfuko. Tuingie nayo hapa. Tuipeleke kwa clerk sahihi. Na hiyo petition ikuwe discussed kwa floor of the house. Finance bills zile inafanywa hapa ndani, mimi nataka Wakenya wakuje hapa. Nyinyi mtarudi hapa wakati wa finance bill. Maanake kuna wajambazi wengi sana hapa ndani ya Bunge. Akiwa headed na mjambazi yao moja ambaye akaizi kaa chini kutoka hii inchi kuenda inchi nyingine. Akae rais huko, tumemdonate for free. Problem yetu ya Kenya saa hii imetoka Kenya, iko inje. Ibaki huko hii? Inje. Asanteni sana, Mungu awabariki. Take this opportunity to congratulate you guys for coming out in your numbers and presenting this petition before us here in Parliament. What you have done today is a sign that you guys are patriotic Kenyans. Kenya is a free country where you have a right to speak out and to be heard. And I have listened to your petition. Your petition has raised very fundamental issues that affect many of Kenyans in this country. One of the issues that you have raised, which I am appraised of, is the issue of the finance bill. You remember last year, we rejected finance bill as members of ODM. And one of the reasons we rejected the finance bill last year was the question of VAT on petroleum products. You remember we said that if the fuel goes up, maisha itakuwa ngumu kwa Wakenya. Mnakumbuka? Again, this year we have already pronounced ourselves on the finance bill and you have said no more taxes. I just wanted to remind you that last year, the finance bill was supposed to raise about 350 billion Kenya shillings to the government. In turn, the government did not raise that money. They lost 350 billion.
They were short. So we have told the president that don't bring more taxes. But it appears that the people who are running this country are mad or abnormal. Because if they were normal, they would not raise more taxes. Again, on the issue of police brutality, he promised us when he took over that there will be no police brutality in this country. But now we are seeing a lot of police brutality. I am asking President Ruto, every Sunday he is always in church, praying and worshiping. I don't know what he really worships in those churches. Because if you are worshiping, how can you create police brutality if you are really a Christian? So we are saying here that me and my colleague Babu Owino, we are going to present this petition to the House, and members of Parliament must have the opportunity to discuss this matter, because it's a matter of national concern. So be assured that this petition has gotten into the right hands, and we are going to ensure that we do justice to it. Meanwhile, I want to urge you Kenyans to continue fighting for your rights. Musilale wa Kenya, mmesikia? We are going to fight finance bill as members of ODM. But I know members of parliament from government side will be given money and they are going to support the finance bill, but we are going to stand with you Kenyans. Thank you very much, my brother. Welcome, Babu Owino. Leo ni siku ya maana sana kwetu kama wa Kenya. Na nataka kusema hivi. Hatuko hapa. We are not here because there is someone who told us to come here. We are not here because there is someone who forced us to come here. We are not here because someone paid us to come here. We are here because our instinct tells us there is someone who has spoiled the environment we are living in. We are here because kuna mtu amenyamba na hiyo mnyamba inanuka vibaya sana tuwezi vumilia. We are telling them, leo tulikuwa tunakuja kuwasalamia. Na ndio hizo salamu tumewaletea. Justice centers, they are all over the whole nation in the 47 counties. Bunge la Mwananchi are still all over in the 47th county. We are saying this. Within those 14 days, kama hamtakuwa mmetupatia chenye tunataka kama wa Kenya, itabidi tumeonana umundu humundu. Yeah. Na tunataka kuwakumbusha. Tumeona demonstrations ikifanyika. Na sisi ndio tumekuwa kwa hiyo demonstrations. Najua mnasema, ati juu kuna headshake kilienda mahali, kuna watu walienda kitanda mahali, demonstration haziwezi fanyika. Sisi wa Kenya ndio tunaumia, na sisi tunasema, tutapigania wa Kenya wenzetu kama itawezekana, na tutashikana mkono, na wale like-minded people, wenye wako kama sisi. Tuhakikishe kuwa, Kenya inaenda sambamba venye inatakikana. Asanteni wa Kenya, Mungu abariki Kenya.